Laikipia. Na baadhi ya wananchi ambao wametoroka makwao wanaendelea kupokea msaada kutoka kwa wadhamini mbalimbali. Hata hivyo, hali imeendelea kuwa mbaya hata zaidi baada ya wananchi hawa kusema kuwa chakula hiki hakitoshi na wangependa serikali kuwashughulikia. Daniel Karioke amekuwa kwenye eneo ambapo wamekimbilia usalama wao. Hapa ni kanisa la Deliverance Olmoran katika kaunti ya Laikipia. Eneo hili ni nyumbani kwa familia zaidi ya 150 ambao wametoroka makwao, wengine wakiwa katika maeneo mengine ya kanisa. Sura za huzuni kutoka kila pembe la kanisa hili. Watoto ambao shule zao zilichomwa, kina mama ambao wameathirika, na hata wazee hawana raha. Baadhi ya watoto na maswali chungu nzima kuhusiana na hali yao ya maisha. Yaani tunapata chakula kiasi, lakini tunataka kama tunaweza ongezewa ili tukue tunashiba, sababu hata ile tunakula kidogo hatushibi. Ndio tukiongezewa itakuwa mzuri tukue tumeshiba. Wamekuwa wakipokea msaada kutoka kwa wasamaria wema, la muhimu limekuwa chakula. Ukikula kwa hapa mtoto saigini anararaja. Saigini hata mkikula Kenya mmekula amwezi shiba. Inaonekana tunataka hata usaidizi ya kuletewa chakula ndipo tupate hata kushiba. Hali imekuwa mbaya zaidi, kwani hata malazi ni tatizo, kina mama na watoto wakipewa kipaumbele. Hata hivyo, serikali imejizatiti kuhakikisha angalau wametoa chakula cha msaada kwa walioathirika. Viongozi wa eneo hili akiwemo mwakilishi wa kina mama kaunti ya Laikipia Kieto Arugoro, ambaye amewarai wa Samaria wema kuingilia kati. These women, they need clothes. Some of them lost everything in their homes. They need clothes, and we continue asking our people, particularly the leadership of the church, the clergy. I pray that, you know, that love for Christ, that love, we call it the agape love, may it find you and you find yourself here in Olmoran to come and support our brothers. Wanasiasa, especially wakati tunaelekea kwa uchaguzi, tafadhali wakome kuhubiri siasa ya chuki. Hii leo shughuli za ujenzi wa nyumba zilizochomwa ukianza. Huku makabiliano kati ya wavamizi na maafisa wa polisi yakiendelea, haijabainika wananchi hawa wataendelea na hali hii hadi lini. Daniel Karioki, KTN News.